Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2025, kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu inazidi kuendelea, na hapa hivi nipo na mahojiano ya kisheria, legal submission part 147. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, uweze kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, Mheshimiwa Tundu Lissu, hoja ya kisheria kuhusu ulinzi wa mashahidi. Hoja ya kwanza, kutotambulishwa kwa mashahidi kinyume na kanuni ya 5(1). Kwani mtazamaji wangu, leo hii Mheshimiwa Lissu ameweza kukasirishwa mno kutokana na jinsi ambavyo maamuzi ya mashahidi hapo awali yaliyoweza kuamuliwa kinyume na alivyokuwa akitarajia, ama stakabadhi zake ama nyaraka alizokuwa nazo zilivyokuwa zikieleza. Sote tunafahamu kwamba kabla ya kusitishwa kwa kusikilizwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu ili uchaguzi mkuu uweze kufanyika, majina ya mashuhuda yaliweza kubanwa ama kufichwa. Ndipo ambapo Mheshimiwa Lissu aliweza kufahamishwa kwamba ni ngumu kufahamishwa kwa majina ya wale wote wanaozidi kudai na kuamini kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini katika Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo leo hii inaonekana kisheria ni kinyume kabisa kubana majina ya wale ambao waliokuwa wameweza kumshtaki Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kesi ya uhaini. Ila kulingana na Mheshimiwa Tundu Lissu, anaamini kwamba viongozi wakuu walioko katika serikali ya awamu ya 6 hivi sasa, ikiwa ni serikali ya awamu 7, waliweza kuhusika pakubwa, huku akimtambua Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama Mama Abduli. Ila hoja ya pili ni amri ya ulinzi iliyotolewa bila misingi ya kutosha, insufficient grounds. Mtazamaji wangu, amini usiamini, Mheshimiwa Tundu Lissu kwa njia moja ama nyingine anazidi kupitia changamoto na kipindi kigumu akiwa huko gerezani, hasa kutokana na yeye kuwa na wadhifa mkubwa katika chama Chadema. Hivyo basi kipindi na wakati ambapo kesi hii iliweza kurukishwa ama kusongezwa mbele na uamuzi wake kutoamulika kwa haraka, huku Mheshimiwa Tundu Lissu akiamini ukweli wote ule, sakata hili lote la kesi yake ya uhaini dhidi ya serikali awamu 6 hapo awali, hivi sasa ikiwa ni serikali awamu 7, yote yanayozidi kufanyika ni kwa mambo ya kisiasa, na hivyo basi tusiweze kushangaa kipindi na wakati ambapo ataweza kuachiwa huru, hasa kutokana na viongozi pinzani wake ambao ni wa chama cha CCM kufanikisha azma yao ya kisiasa kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu kutowania kiti cha urais, jinsi ambavyo iliweza kutokea katika uchaguzi mkuu ulioratibiwa kikatiba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Vile mtazamaji wangu, hoja ya tatu ni upotoshaji wa mahakama kupitia kuficha ukweli, concealment by prescription. Mtazamaji wangu, Mheshimiwa Tundu Lissu anaamini kwamba iwapo mahakama kuu iliweza kuamua ukweli hata kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu wa Oktoba kufanyika kwa njia moja ama nyingine, kesi hii yake Mheshimiwa Lissu ingekuwa imeweza kumalizika. Ila kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Lissu anaamini kuhusisha kesi hii na mambo ya kisiasa, hasa katika uchaguzi ulioweza kupita, ndipo ambapo inazidi kuchukua muda mrefu. Baya kabisa, baadhi ya watu wa karibu wake Mheshimiwa Tundu Lissu, hasa katika chama Chadema, kuendelea kuumia na pia kutumiwa kwa nguvu kupita kiasi kukabidhiana nao chini ya uongozi wa serikali ya awamu 6, hivi sasa ikiwa serikali ya awamu 7. Vile katika hoja ya 4, Mheshimiwa Tundu Lissu anadai kwamba hoja ya 4, kukosekana kwa ushahidi wa vitisho dhidi ya mashahidi. Kwani mtazamaji wangu, ikumbukwe kwamba kipindi na wakati ambapo kabla ya kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu hiyo ya uhaini kusitishwa ili uchaguzi uweze kufanyika, kuna ripoti ambayo iliweza kudai kwamba wanahabari waliokuwa wakipeperusha matangazo katika
mahakama kuu waliweza kulazimika kuzima kamera zao, vyombo vya habari kwa ujumla, na wao kuondoka ili kesi hiyo iweze kuendelea baina ya mshtakiwa na yule anayezidi kulalamika, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kulikosoa vikali, kwani ni kinyume kabisa. Pia hakuna vitisho vyovyote vile ambavyo vimeweza kuwekwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mashahidi wanaozidi kusimama ili kudai kwamba ni kweli Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini katika Jamhuri ya Tanzania. Vile mtazamaji wangu, katika hoja ya 5 leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kukosoa vikali Jamhuri haikuweza kuomba ruhusa ya kutumia kizimba maalum special booth kati yake pamoja na yule ambaye aliyezidi kumshtaki kwa kesi ya uhaini. Mtazamaji wangu, katika hoja hii ni hivi: katika kesi yoyote ile lazima kuweze kuwa na booth mbili kama alivyoweza kudai Mheshimiwa Tundu Lissu, yeye akiwa katika booth hii huku mwingine aweze kuwa katika booth hii nyingine, na ndipo ambapo iwapo mawakili wataweza kusimamia mshtakiwa na yule anayezidi kulalamika, basi mtazamaji wangu, hilo halijaweza kushuhudiwa kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, jambo ambalo hivi sasa anazidi kulikashifu na kudai kwamba yote yanayozidi kufanyika, mbona huyu aliyeweza kumshtaki hawezi kujitokeza, jambo ambalo linazidi kusababisha Mheshimiwa Tundu Lissu kupata ushindi wa moja kwa moja, pia kuendelea kufichua mengi yaliyokuwa yakitumiwa dhidi yake kinyume na sheria za Jamhuri ya Tanzania, yote yakibaini na kubainika ya kwamba kesi hii iliweza kuhusishwa mno na mambo ya kisiasa kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu kutoshiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na mtazamaji wangu, pia Mheshimiwa Tundu Lissu hajaweza kuishia hapo. Upande wa Jamhuri ulishindwa kutumia fursa ya kurekebisha amri ya awali, jambo ambalo kulingana kwa mujibu wa kanuni ya 8, kama Jamhuri wamegoma amri kwa njia moja ama nyingine, wangeweza kushindwa kuleta ulinzi ama kuimarisha ulinzi kwa mshtakiwa wao, basi moja kwa moja wangeweza kupeleka kesi hii katika mahakama ya rufaa na sio kuirejesha katika mahakama hiyo ambayo leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mara nyingine ameweza kujikuta ama kuendelea katika mahakama hiyo, jambo ambalo ni ushindi kwa moja bado uamuzi uweze kufanyika. Ila mtazamaji wangu, hivi sasa Tanzania wengi ndipo ambapo nazidi kufahamu ni kipi ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akimaanisha, ya kwamba hakuwa na nia yoyote ile ya uhaini dhidi ya serikali ya awamu 6 ama Jamhuri ya Tanzania, bali uongozi wa serikali ya awamu 6 wao ndio waliokuwa na nia mbaya ya kisiasa, hasa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kushindwa kufanikisha azma yake ya kuingia Ikulu na kuhudumu kama rais wa 7 wa Jamhuri ya Tanzania. Je, mtazamaji wangu, mtazamo wako ni upi? Ni vyema kwa hapo kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.